Mwa. Kwa familia ya mzee wetu mzee Masit, baba wetu, rafiki wetu, mzee wetu Raila Odinga, kanisa letu takatifu waliotuongoza leo kwa mahubiri, viongozi wote walio hapa akitu na wenye uchamgei, Bwana Yesu asifiwe. Hata wenye waendi kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja hapa kwa sherehe ya mzee huyu rafiki wetu. Nimekuja kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya marafiki wengi, kwa niaba ya wanakapsuleti kwa jumla. Nataka niseme tumekuja kwa sababu mzee huyu mimi nilimjua miaka 24-25 wakati niliingia Eldoret. Tulikuwa tunaenda kule Volcano, walikuwa na matumbo mzuri sana, na hiyo ndio tulikuwa tunapanga Volcano. Na kupitia kwa hiyo wakati nikapata kujuana na watoto wake wote, Kibiako, Kolo na wengine wote, tukawa marafiki, na ndio imetuleta hapa kupatia huyu mzee safari ya heshima. Ukisoma historia ya huyu mzee, walitoka mbali sana. Huyu mzee hakuna kazi ya kufanya. Amefanya asoling yote mpaka kule Uganda, akarudi, amahangaika kwa hii dunia mpaka leo. Sasa tumekuja hapa kwa heshima, kwa kumbatia safari yake ya mwisho. Na mimi nataka niseme, na pastor utusame kidogo. Unajua rafiki yangu Father Codius aliongea na akasema ati kwa sababu huyu mzee alikuwa na wake wanne, aliishi mrefu kidogo. Sijui watatu watakuja hapo, sijui wa pili. Na yeye akasema na sasa yeye ana. Na unajua wakati ulisema hiyo story, mzee akaniambia pale afai kuishi. Sasa na unajua Codius, nimekuambia mara mingi. Unajua hakuna mtu alikulazimisha uende ukue Father Catholic. Wewe ndio ulijipeleka peke yako uende ukue Father Catholic. Sawa, acha gurigiret. Wewe fumulia na ukae kwa laini hapo hapo. Sababu huyu jamaa ana mtoto, ana gharama. Gharama yake yote sisi tulibeba. Tunaambia tujenge nyumba ya Father, tujenge nyumba, tujenge kanisa, tupeleke chakula. Lakini sio juicy jinsi wakuja wasema hawataki harambee tena. Sasa sijui utakao. So lazima utafute godfathers kama waine watano. Kwa sababu watu wataumia sana na Wakatoliki, kwa sababu hauna bibi. Unajua hawa pastors wengine wako na familia. So wanaweza tafuta namna, lakini wewe uko na shida my friend. So ukae karibu na mimi, nitakusaidia saidia tukienda tukienda mbele. Otherwise nataka niseme tumekuja hapa kwa heshima kubwa sana. Tumekuja hapa kwa heshima kwa sababu hao wasee, ukisikia story yao, ukisikia story ya kina Kiboki, hata Nas Kandie, hata Kibor, mwenye alikuwa mtu wa mkono na akakuja mpaka akapita hao wengine kidogo, walikuwa na discipline, walikuwa na ufumulivu, walikuwa na bidii kubwa sana. Na ndio mimi nataka niseme kwa watoto wa mzee Mwasiti, kitu ya muhimu. Na nimefurahia sana vile wakili ameongea hapa. Kitu ya muhimu ni nyinyi mchunge jina ya Masit. Na mimi niko na haki. Ile mali Masit ametafuta na ile watoto Masit amesaa ayambatani. Mimi nataka niwa promise, kama mnaweza kuwa na akili extra, hii mali ya Masit ukeni kwa foundation ama mtafute namna. Alafu nyinyi mjitafutie mali yenu sasa nyinyi. Alafu hii Masit ni mnajiliba mshahara kidogo ama dividends kwa mwaka, ili jina ya mzee Masit ifanye nini? Ibaki. That's the best way. Lakini sasa unajua Masit ni mtu yangu. Hata kama mimi ni mdogo, kuna mahali mimi nashinda hata baba tinga hapa. Unajua Masit nimejaribu kuangalia watoto wake ni 25. Nafanya sababu yangu pole pole ni 25. Na mimi niko nusu ya Masit. So, huyu ni mtu wangu sana huyu mzee.
Nimekuja hapa kwanza kwa sababu ya hiyo, kwa sababu nilisema ndio kuna mti yangu hapo mahali hapa leo. Sasa wewe kodi asinaongea hapa na una hata namna. Hata uwezi ongelesha mtu. Na ulikosea sana. You are very handsome. Wewe uliwacha kuwa alafu ukakuja ukaenda kuwa. So mimi nataka niseme tumekuja hapa kwa heshima kubwa. Ya pili, nataka marafiki wetu, sisi kama vijana tukio kule Eldoret, wakati tulikutana na vijana wenzangu tukianza maisha kule town, nataka marafiki yetu wote wasimame, marafiki wa Kolo na team, nataka wote msimame muonekane. Najua wengine wako huko nje, na hawa sisi wote ni timu moja, na tunashirikiana tukiwa na maneno mazuri, tunashirikiana tukiwa na kanisa ya kujenga, tunashirikiana tukiwa na maneno kama haya, tunashirikiana. Sisi ni timu moja na sisi ni jamii moja, na hii timu yetu na jamii yetu hatuna ukabila, sisi wote ni kitu moja na tunashirikiana kama timu ili tuweze kuendesha maneno. Rafiki yetu maestro, kuna wakati anajiitanga Kamlesh Patni, kuna wakati anajiita maestro, na kuna wakati anajiita Rono. Na mzee kaini chini. Huyu Rono akiwa na, wakati alikuwa na pesa mingi, alikuwa anaitwa Kamlesh Patni. Wakati pesa inapungua anaitwa maestro. Wakati ana kabisa anaitwa Rono. So sijui saa hii anaitwa Rono ama anaitwa maestro ama anaitwa Kamlesh. So sijui tuko wapi. Nataka niseme mambo yenye nimesikia mkisema hapa. Mnajua tumetoka kwa uchaguzi mwaka mbili iliyopita, na baba alikuwa competitor wa William Ruto. Na mimi nataka nikukorekti wewe.